Maandalizi kwa ajili ya sherehe ya uchumba yanayofanyika tunahitajika kweli. Wakati mwingine tunachokiona sio cha ukweli na kilicho cha ukweli hakionekani. Anawezaje kuchagua mtu ambaye hajipendi na anapenda sana kusumbua wasichana? Sistahili kabisa waniamini tena. Kwa sababu aliniamini ndio maana wakaja hapa. Lakini nimefanya nini? Lakini kuna jambo moja ambalo nimeweza kuliona kwa uwazi. Na nyie mtakuwa mmeliona pia. Mtamchukua baba pamoja na kaka mbali na nyumbani na kuwaeleza ukweli. Matokeo yake si unajua au? Si unajua kama sitaki agundue. Hata mimi pia nahisi hivyo. Na ndio maana nikaamua nikuletee juisi ya machungwa. Kwa miaka 20 tumekuwa tukishote pamoja. Alafu pia wewe unanijua vizuri sana. Hapana. Ona. Malkia Shetani, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 2 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili.